kulingana na ilani iliyochapishwa katika gazeti la kitaifa hiyo jana rais uhuru kenyatta amewateua Elizabeth muli gideon solonka james awori elizabeth odundo doroth kimengech joseph mtie pamoja na farudin abdalla kwa wanachama wa jopo hilo la uteuzi jopo hilo sasa linatarajiwa kualika maombi kutoka kwa wakenya wanaomezea mate nyafa hizo ndani ya siku saba zijazo baada ya rais huru kenyatta kuzitangaza kuwa wazi mnamo tarehe 14 na mwezi huu watatu kati ya makamishina hao wanne walijiuzulu mwaka 2018 wakitaja kukosa imani kwa mwenyekiti wa abc wa fula chebukati kwa sababu kuu ya kujiondoa waliofanya hivyo ni pamoja na aliyekuwa naibu mwenyekiti konsolata nkatha makamishina magret mwachanya na paul kurgat Roslyn akombe tayari alikuwa ameisha gura muda mfupi tu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 hili lilimwacha kwenye njia panda mwenye kiti cha bukati kwani alisalia na makamishina wawili tu wakiwa ni profesa abdi Yakub gulie pamoja naye boya ya molu hatua hii ya rais hurukenyatta kuliteua jopo hilo la uteuzi huenda ikawa ishara ya maandalizi ya kura ya maoni kuhusu ripoti ya bbi ambayo washikadau wanasema kuwa huenda ikaandaliwa baadaye mwezi juni na pia kuiweka tume hiyo katika hali nzuri kika katiba na kikazi kuandaa uchaguzi mkuu ujao wa mwaka e222 nikiripotia mwale wa cark mimi ni vincent kerosi Sileo.